maji yanapofurika kama yalivyo yalivyofurika sasa hivi, uaga mchanga vijana hatutoi tena. Na haya mafuriko yanapozidi kuendelea, yanachukua tena ule mchanga na kuregesha ndani ya mto. Tuliomba serikali iweze kutusaidia na ardhi ya eka kadhaa, tuweze kuhamisha mali yetu pande hizi za mto, tupeleke sehemu za juu. Lakini serikali yetu, swala kama hilo bado halijachukuliwa manani au halijachukuliwa hatua yoyote ile. Kimbilia serikali, tulijaribu kukimbilia serikali na kuieleza kimapana na marefu iweze kutusaidia na speedboat. Speedboat iweze kutusaidia wakati tukija usubuhi, tusitumbukie ndani ya mto hadi tungurumishe boti yetu speedboat, tuweze kupiga round. Katika ile hali ya kupiga round, mamba naye pia anaweza kaa kando kwa sababu ya ile sauti ya ile mashine. Sambi, ndo habari yazo. Wala? Dunia zima ndo habari yazo, Sambi. Araba? E corona. Ndo habari dunia mzima. Tabu tunayopata kuhusu barabara yetu ni kuwa, barabara zetu ilikuwa tunaomba serikali kama inawezekana itokee at least maram. Sababu barabara zetu ni mbaya, zina mashimo, na gari kikuja huwa tunapata challenge. Kiasi mchanga, ile time unapewa kazi ya kupeleka mchanga mahali, na ile time gari inakuja inapakia mchanga mpaka ifike kwa mwenyewe huwa ina take time, kiasi ya kuwa mwenyewe hata unaweza enda na mchanga wako aache kuchukua. Kitu tunachoshangaa na serikali yetu ni kuwa wale watu wanatukatia revenue, wale watu wanaokata sesi ya mchanga mara nyingi kuja huku mtoni, wao hawaangalii zile shida tunazozipata sika vijana. Wao wanaangalia tu kitu gani wao watapata kutoka kwetu. Kwa mfano, inaweza kuja gari tukajaza mchanga hapa, tukijaza mchanga kabla gari ifike kwa mwenyewe, gari inakwama sababu matope, pengine kumepiga mvua. Wao badala ya kutuangalia sisi, badala ya kuangalia ile challenge tunaipata sisi sababu kwa gari imekwama, wao bado wanakuwa kwa kando kutuangalia sisi kama gari itatokaje, alafu wakati gari